mambo? Poa sana mambo. Uko poa? Mhm. Bari jioni? Nzuri. Hata mimi niko poa. Unaitwa nani? Naitwa Sakina. Sakina? Aha. Yeye ni na familia Sakina. Mhm. Unijui? Aha. Lakini mimi nikaa na kujua wewe si mtoto wa mzee Sule. Wewe ni baba yangu. Wewe ni buda? So mazeni mekua nikikutafuta sana na nikua nimepanga kuja huko home. Kufanya? Mimi nataka nikuoe. Wewe ni mrembo. Hai, nisitaki kuolewa. Hmm? Bado niko shule. Yeah, najua uko shule lakini tunaweza ngoja umalize. But mimi ningependa sana kukuoa. Still bado, sijaanza kufikiria kuhusu kuolewa. Kwa nini? Ijai niingia kwa kichwa. So mimi naweza sema tutakuja tu home. Tunge na mzee, tuelewane. Hata sidhani, kwa mama angu, atataka niolewe at this age ama saizi. Tutajaribu, tunafaa tukuja tujaribu, then tujue. Sidhani. Hmm? Utoka umejisumbua tu bure. Kushua? Acha nitakuja njaribu. Kijana Jarole? Na, mimi kijana Jarole. Yes. Na wewe kijana nani? Mimi kijana mzee Kobai. Mzee Kobai? Yeah. Yeah. Niambie ni vijana wangu mnatakaje? Tunashukuru sana. Aha. Huyu ndugu yangu ameona maua fulani kwa shamba yako. Maua? Eh. Ndio. Na sasa huyu maua amependelea apeleke kwa bustani ya bustania msichana yako na angependa kumuoa. Msichana yangu? Eh baba. Msichana yangu? Eh baba. Kijana uko na mchezo aje? Baba. Kijana wako jasiri. Unaona mimi kijana wako mzuri sana. Na nilijaribu kuongea na msichana akanieleza kwamba anasoma. Nikasema nitakuja niongee na mzee. Hii ni ile mkora hata ninakuja kutafuta msichana wangu, si ndio? Pana baba. Naona kama mkora kijana. Mimi niko na familia mzuri, tuko na mali. Na nilikuwa nasema nikuja tuongee na ndugu yangu kwanza. Uko na ngamia? Mko na ngamia kwanza? Ngamia iko. Ngamia, ngamia iko, ng'ombe. Ng'ombe iko. Busi, mbuzi iko. Kila kitu iko baba. Shamba una bunda, bunda iko. Ndani. Punda kila kitu kabisa. Baba. Pesa iko. Mingi. Mingi sana baba. Ndio maana tumekuja kwako. Sawa sawa, hakuna shida. Yeah. Acha mimi niende niongee na bibi yangu. Yeah. Sawa. Bibi yangu akikubali. Yeah. Sawa. Na kama umezikizana na mtoto, sawa. Itakuwa mzuri. Kabisa. Enda salamia babako vizuri. Yeah. Ambie tuko pamoja. Yeah. Msichana hako. Naam. Lakini mimi nataka mali tu. Sawa. Kweli baba. Endelea kusafisha boma. Hai, sawa sawa. Kabisa sawa. Baba. Sawa sawa vijana. Tunashukuru sana. Tia hiyo. Yo. Kuja kuja bibi yangu. Haye. Eh. Niko na habari mzuri. Hey, babake Sakina. Niko na habari mzuri. Nataka nikuambie sasa. Niambie mume wangu, eh? Umeshindaje kwanza leo? Aiyeye, kwanza nimeshinda vizuri. Kazi ndio ngumu tu. Aiyeye, unaona hapa yote nimefika, nimefika, nimekuwa mzuri. Hata naona leo uko kusafi huku. Ai, nimefanya kazi mingi hapa hivi. Sasa niko na habari. Ehe, niambie. Unajua sasa si tumezeeka, unaona hata ngozi imebadilika. Tumezeeka sasa. Msanii tunaona amekuwa. Eh, amekuwa mkubwa. Hata mimi naona vile nimezeeka siku hizi. Naona amekuwa mwanamke mkubwa. Sasa mimi nataka tumtayarishe tumpe bwana. Ha? Eh. Bwana tena? Bwana, unaona sasa kuna vijana walikuja hapa wameniambia wako na ng'ombe. Eh. Mashamba. Sisi tunataka ng'ombe, unajua hata hatuna hata kuku bwana. Hebu nisikize. Mwanangu hakuna kuolewa. Unanisikia? Hakuna kuolewa na olewa, msichana wangu anasoma. Anasoma ni masomo hata haina faida. Ndio huyo kila siku anasunguka, anatusumbua hapa, tumeuza kila kitu. Mimi nakwambia hivi, usinipandishie hasira, unasikia? Msichana wangu aolewi na nimesema aolewi. Ah? Mama Sakina? Sasa wewe wao utake mali. Mimi kwanza usinikasirishe tafadhali. Ati msichana wangu aolewe, nataka msichana wangu amalize university, akuwe daktari. Unanisikia babake Sakina? Kini sasa nataka tumtayarishe. Mimi hata usinishike, umenikasirisha. Tia hiyo. Msichanangu nasema anasoma. Na mbona utaki asome akue kama wengine? Uone vile wengine atasoma ndio. Lakini sasa nataka tumtayarishe. Ndio amekuwa mwanamke. Nakwambia hivi, hata wenye wajatairiwa bado wanakuanga wanawake. Kwa unaona kama wengine ni wanaume ama wenye wajatairiwa? Na uone wengine vile wana prosper in life mume wangu. Mke wangu, si unajua pia umepitia hiyo barabara. Na kwa hivyo uone hata haina maana. Kwani umeona maana gani kwangu? Hiyo ni kimila yetu. Kimila yetu.
na kuambia mila na utamaduni kama hizi zimepitwa na wakati mme wangu. Haijapitwa na wakati kwa. Wao uone hata watoto wenyewe wana prosper alafu watakuja kutusaidia baadaye. Sasa msichana wangu akiozwa saa hizi aolewe sasa ni maana gani na mume wake atamkazia maisha? Niko na maana jimi nitapata ng'ombe ngamia plot. Mimi nakwambia hivi, kwanza usinipotezee muda wangu, msichana wangu aolewi. Haya, acha mimi nenda nikaoshe vyombo. Nani? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Haya, assalamu alaikum Sheikh. Alaikum salam. Assalamu alaikum Sheikh. Salam. Sasa Sheikh, niko na matatizo kubwa sana hapa. Kama gani? Yaani mme wangu anataka kuoza binti yangu uyu. Akiwa kwa umri. Huyu. Mm. Ah. Kumuoza. Mm. Ndugu wangu, unajua kwamba sheria ya Kiislamu kama mama na msichana yuko radhi, hauwezi wewe ku make decision peke yako. Ama wewe kuji Sasa cha kunitatiza ni anataka kumkeketa ndio mwana ati awe mwanamke ndio aweze kuolewa. Toba, ai, toba. Unajua mimi ndio mwenye boma. Wewe ndio mwenye boma lakini ndio mwenye boma. Mwanamke hawezi kuja kunifanya hivi. Mhm. Lazima msichana tahiri. Lazima msichana aolewe. Mimi nipee ng'ombe. Upate ng'ombe. Ng'ombe. Sasa wewe unaangalia ng'ombe. Umeangalia mapenzi? Mapenzi ya mama na msichana kwanza, tuanze na hiyo ya mama na msichana. Kukeketa msichana kwa dini haikubaliwi. Ala, kwanza msichana yangu ni mdogo. Msichana mdogo. Yeye mwenyewe amekeketwa. Utamaduni uliopitwa na wakati na kwa mimi mara ngapi? Msichana wangu ninataka asome. Unanisikia babake Sakina? Ya, anasoma. Asome vipi ukisema akeketwe ndo akaolewe? Akeketwe aolewe aendelee kusoma. Mtu anashangaza kweli. Fanyeni hivi. Hapa mmekuja mimi niweleze mambo ambayo inastahili. Sawa ndugu. Na maneno ya kuruhusia ku inulia sauti mke wako ni makosa unafanya. Sawa. Hakuna dini inasema ukeketwe msichana. Ya kwanza. Lazima uangalie maisha ya msichana. Unajua madhara ya ukeketaji? Msijui, hebu niambie basi nijue. Babake Sakina. Ukeketa msichana ina madhara yake. Madhara gani? Hakuna madhara. Kama mama hajapata madhara hapa. Mama kama wakati yake ilipita, wakati watu wako wamechanuka. Saizi watu wako ni nyingine, serikali inatambua, serikali inakataa, dini inakataa. Unasikia wake Sakina? Madhara ya ukeketaji ni mingi sana. Ya kwanza, wasichana wanaweza enda wakati wa kujifungua mpaka anafanywa operesheni. Na operesheni inasababisha kifo. Mamake Fadumo, mamake Hanifa, walikufa wakiwa wanajifungua. Wao uone ilikuwa adhari za nini? Unajua mambo mengine bwana. Si kila mtu. Labda huyu atakuwa mzuri. Haiwezi kuwa mzuri. Ilhali saa hizi serikali imekataa kabisa. Na pia sio wazee wa dini ambao viongozi wa dini tumekataa kabisa. Tumesema kwamba wasichana hawezi tayarishwa. Na pia ni mbaya sana wewe kutoa msichana kwenye shule. Afadhali asome aweze kutengeneza sani mwaka. Aha. Na kwanza check. Wewe na bibi yangu mko na uhusiano gani? Astaghfirullah. Juu wewe na yeye mnaongea au mnakuja yangu kufanya maneno? Astaghfirullah. Hapana, check. Tafadhali. Niambie mimi. A'udhu billah. Wewe na bibi yangu mko na uhusiano gani? Tafadhali. Astaghfirullah. Ah, baba. Yaani maneno gani unaongea? Mimi ni mkubwa wa dini. Eh? Mimi hakuna kitu katikati yangu na yeye. Nimefanya kenye ambaye ameuliza nikasema ile fanya mzuri. Moko naye. Sasa utafanya hivi. Ni suruali hapo. Utafanya hivi. Moko naye check. Baba Sakina. Check. Utafanya hivi. Ongea. Baba Sakina utafanya hivi. Wewe itabidi uache utamaduni. Vitu zilipitwa na wakati uache. Siwezi acha utamaduni. Uache utamaduni, uache msichana asome shule, aendelee na maisha yake. Na wewe uweze kuelewa pia uweze kutembea msikitini, uweze kueleza kwamba madhara zingine ambayo huko unajua kama za ukeketaji. Sawa Mama Sakina, pata msichana aendelee kusoma shule yake. Sawa Mama Sakina, mzee nishamwambia, nishamueleza kila kitu. Na msichana uendelee kusoma shule yako. Asante. Usikubali huyu mzee akuja kuharibia maisha ni yako. Unajua mimi niko na swali. Hapana, niko na swali. Wewe unataka mimi nifanye nini? Mimi nataka wewe uache utamaduni.
na uweze utembee msikitini ukae na sisi mashekh tukueleze njia ambayo unafaa kutembea nayo. Utamaduni si mbaya. Mhm. Ila utamaduni mbaya ukikitaji kwenda kukeketa msichana. Fake. Kula bahati. Kwa leo acha niachie hapo. Amina. Lakini wewe na bibi yangu mtaacha uhusiano? Astaghfirullah. Hapana mtaacha uhusiano. Eh? Mnakuja kumbe mlikuwa mmepanga njama. Acha maneno. Hata bibi yangu ndani. Asije akasikia. Ni njama njama mmenifanyia njama. Bibi yangu ako ndani. Ama amekupea huyu. Bibi yangu ako ndani tafadhali. Usije nivunjie nyumba mimi. Ah ha. Na mimi najaribu kutengeneza nyumba yako. Hakuna utengeneze umeharibu. Aya aya masalam. Tunaenda nyumbani. Hapana. Ah twende nyumbani. Hapana kabisa Mungu mmoja yeye. Aya aya bye. Aya baba. Sawa sawa. Na babake Sakina umenikosea sana mume wangu. Pole, pole bibi yangu. Ni sawa tu lakini. Na sasa msichana yangu. Dadi. Wewe unataka kwenda shule? Eh. Unataka kwenda lini? Kesho kutwa. Ni nini hauna ya shule? Kila kitu kiatu yangu imekuwa ndogo, sina vitabu, pia uniform zangu zimeraruka. Kesho asubuhi nanunua. Haya. Naenda sokoni kesho utanipa pesa. Na usome na bidii kabisa, usome ukwenda daktari kabisa. Alafu na mimi mmeao